This is Agent Edwards, Immigration Customs Enforcement. Can I help you? Hello? I'd like to report the location of an illegal immigrant. Kanipenda nami nampenda chuki za nini pilipili ni ya shamba we kijana ya kuwashia nini pilipili ni ya shamba we kijana ya kuwashia nini chuki za nini jamani yeye kanipenda nami nampenda sana chuki za nini jamani yeye kanipenda nami nampenda Beyonce, msikuti hapa kuongea matope Jula vieti na spread wa kote Mtongea mpaka mchoke Na sisi ya tuani palipopote Mtongea mpaka mchoke Na sisi Situko hapa tu